Nataka ujintroduce, waambie swali na wapigie story yote ya vile ulianzisha hii biashara. Asante sana. Kwa majina naitwa Susan Okol. Natoka nachoma samaki umoja tu. His Excellency, our fifth president of Kenya, our deputy. Nimefurahi. Mimi nimefurahi hata kuongea imenishinda. Juu sijawahi kaa kama hapa sijawahi. Hata nilikuwa natamani tu nione president wangu na macho. Aki Mungu ni mwema. Mungu akubariki sana, hawa deputy Mungu akubariki sana, wakubwa wote. Aki Mungu awabariki sana, nimewaona leo na macho. So, ebu waambie, ulianza hii biashara miaka ngapi iliyopita na ulianza na how much? Hii biashara yangu nilianza kitambo sana. Sahi niko na 23 years tangu nianze. Na nilianza biashara na 250 shillings. Wow. Hasla, ndio nilisikia akisema yeye ni hasla wa mayai wa kuku. Aki niliona tu kama ni mimi. Yangu ilikuwa 250. Yes. By that time nilikuwa naenda soko. Yes. Na 10 bob kusimama kwa gari. Okay, ozile za matatu. Kuenda na 10 bob alafu kurudi na 10 bob. Saa alafu nikanunua siku hiyo siku nilinunua samaki tatu. Hmm. 60 60 60. Kukuja nikauza 100 100, nikauza samaki mbili 200. Alafu nikaenda na moja nikawapelekea watoto wakakula. Na imagine nilikuwa sawa. Juu siku imagine naweza uza samaki 200. Wow. Alafu 50 bob nilijipanga nayo kwa transport and everything. So kama leo, how much money do you make ukiuza in a day? Hapo mtaani ukimaliza umeuza smoke yako 20 years later, unatengenezanga pesa ngapi? Kama leo ninatumia 15,000. Hapa. 12,000 ya samaki, alafu 5,000 ya transport, kila kitu, karatasi, mafuta, vile siku hizi imepanda, kila kitu. Na hii 15 dao una normal day, unatoanga wapi? Umesave, unakopa, unafanya aje ndio uset uende kwa busy? Hii 15,000 shillings, siendangi nayo yote, sinanga. Na nilikuwa nimesave, kusave kidogo kidogo alafu nikapata pesa kidogo, hajua hawezi kupatia yote deni. Sasa nilikuwa naenda na nusu, nikienda na 6,000, wananipea hiyo ingine deni. Na ni wakinipea deni, ni challenge sana. Yaani wananiuzia expensive. Kama samaki ni 300, wananiuzia na 350. Juu mimi ni mtu wa deni. Alafu tuko wengi mama usijali. Alafu wacha nipundue samaki simungue. Asante.